Wadhi wenye inchi wenzangu, ebu tuelewane. Cheki, ile pa ukopakawa ya zamani ya tikenye na wenyewe, ilisha na katiba mpya. Serikali sasa, sio nyukale hizi viti. Ni yetu sisi, weweka hapa. Tudu hivi, mkiote atakalita panganga hapa ati ho he, mara that. Tumnyimekura kuna tadu, hiyo na hapa kwa jina langu na wabeste wangu wote warudi. Na nyinyi, wenye inchi wa Kenya sasa.